Rais, Nairobi. Na mtazamaji, kando na baraza la mawaziri, wanahabari kote nchini hii leo wameandaa maandamano kupinga unyanyasaji na dhuluma wanazozipokea hasa kutoka kwa serikali. Kabla kuangazia hali ilivyokuwa katika kaunti ya Nairobi, tuangazie hali ilivyokuwa katika sehemu mbalimbali humo nchini. Katika kaunti ya Nyeri, wanahabari walianza maandamano yao katikati ya mji wa Nyeri na kutembea wakielekea katika makao makuu ya ofisi za polisi kaunti hiyo, wakilalamika kuhusu vitisho ambavyo baadhi yao wamepata kutokana na utendakazi wao. Vitisho ambavyo inatoa katika wanahabari ama vile vile kwa vyombo vya habari havina msingi. Kwa hivyo, kwa sababu kuna taratibu ambazo zimewekwa katika sheria ama kwenye katiba, iwapo wanahabari wamekiuka zile taratibu ambazo zinawadhibiti ama vile vile vyombo vya habari, wanapaswa kufuata taratibu zile ili wanahabari ama vyombo vya habari kuwajibishwa. Kwa hivyo, maafisa wa polisi wanafaa kutulinda ama kulinda haki ya mwananchi. Na pia sisi watulinde, manake hata sisi ni haki ya mwananchi, ama sisi pia tuna haki. We want you to stop the CA threats. We want you to ensure the security of journalists. We want you to stop using state ads to fight the media, and we want you to protect our rights as enshrined in the constitution. Maandamano vile vile yalishuhudiwa kaunti ya Kisumu, ambapo yaliongozwa na mwenyekiti wa chama cha wanahabari kaunti ya Kisumu, Dorine Magak. We cannot allow this force to dim the bright light and the media shine in our society. Na tunaambia acting IG wa polisi, tunajua si polisi wote wabaya, but those rogue police officers wanavaa chukuliwa tu, sababu wao ndio wanaharibu jina ya wale wengine wazuri. Katika kaunti ya Kiambu, wanahabari walifanya maombi nyumbani kwa mwenzao Catherine Wanjeri Karioki wa shirika la habari la Media Max, aliyepigwa risasi wiki iliyopita akiwa kazini jijini Nakuru. Na sasa wakileta violence, sasa ni kama wanataka kumaliza kazi ya wanahabari hapa nchini, na this is an encroachment. Kwenye taarifa yao, wanahabari wametaka idara husika kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi waliohusika kujeruhi wanahabari wanachukuliwa hatua za kisheria. Because apparently the ODPP are saying that there is not sufficient evidence. I don't know what more evidence that the ODPP needs from IPOA. The IPOA, they are also giving their side of the story. So I believe and I know and I all I want is justice to prevail on my case. I'm therefore asking the relevant government agencies to expedite the arrest and arraignment of the errant police officer in a court of law. Sehemu zingine zilizoshuhudia maandamano ya wanahabari ni pamoja na Mombasa, Machakos, Nakuru, Meru na kaunti ya Embu, ambapo wanahabari kwa kauli moja wameapa kuendelea kutekeleza wajibu wao wa kujuza Wakenya kila kinachoendelea nchini bila uoga wala mapendeleo. Kwa nini tukandamizwe? Na kazi yetu ni kuja kusema mambo ambayo yanatukia, matukio tunaripoti tu. Kazi yetu ni kuripoti. Hivyo tunasema sisi tunahitaji uhuru wa wanahabari. We want to tell the government to come up with a well-structured methodology to incorporate journalists and to make journalists have a well-laid landscape of operation. Wanahabari power! Wanahabari ria! Clement Masombo, KTN News, County ya Nyeri. Naam, ukiyatafakari hayo tutakueleza ya hali ilivyokuwa katika kaunti ya Nairobi muda usio kwa mrefu. Tuingie madukani na kusi